What's up, you guys? Welcome to Sauti TV. My name is Salome Njoroge, and we're here at Casa Vera Lounge just to see what the businessman, musician, KRG THE DON has for us. So let's go in. Come on. Let's go and see he has for us. All right. Kwanza nataka niwarudishe shukrani nyinyi wote ambao mmefika hapa. Najua nyinyi ni watu wa muhimu sana. Kwa sababu ndio tuweze kufikisha ujumbe nyumbani, lazima tuongee na wananchi through nyinyi. So shukrani sana. Naona hapa Sauti TV, Mtembei TV, BTG yako hapa, kuna Kioko, Nicholas, kuna Eve Mungai TV, Jalango TV, PPP TV. So, TV nyingi zimefika hapa. Na nyinyi wote ni watu wa maana na mna represent the youth of Kenya. Na kwa watu wote nyo mefuatilia KRG kwa siku zote na kuaga, ni mtu najituma sana, ndio maisha yangu iwe kama example to the rest of the youths in the country wenye hawana mahali ya kuigia, kwa sababu watu wengi wenye tulikuwa tunafuata nyayo zao wanatupotezaga, wanatuingiza mstuni, wanatupeleka kidogo vizuri alafu kisha baadaye wanapotea njia. So narudisha shukrani zangu kwa wananchi wote kwa jumla na wale wamefika hapa wakirepresent TV mbalimbali. So for today nimewaalika nyinyi wote hapa kwa sababu niko na habari nzuri ama habari njema kwa vijana wenzangu. Na kama mnavyojua, mimi ni mwanabiashara, mimi ni msanii, na mimi ni baba, na mimi pia ni kijana wa mama yangu, ni mtoto wa mama yangu nasema hivyo. So napenda sana kuona vijana wenzangu wakijituma wapate kipato ili waweze kujimudu kwa maisha yao. So leo sina mambo mingi sana, isipokuwa baada nikimaliza ile kitu nimewaitia hapa, nikimaliza kuelezea nitachukua maswali mbili tatu kutoka kwenu, alafu tuzidi na siku tuseme alhamdulillah. So leo ninawaletea kitu inaitwa Maisha Poa. So Maisha Poa ni nini? Kwa sababu hapa nyuma yangu kuna nembo imeandikwa Maisha Poa. Maisha Poa ni application ambayo nimeleta kuileta kwa vijana wenzangu ambao wako na shida mbalimbali. Kwa sababu tunajua vile nchi yetu ilivyo sasa hivi, watu wako na shida mbalimbali, hatujarecover kutoka kwa COVID, wengine walipoteza kazi, wengine wamemaliza mashule hawana pa kwenda, na wako na mahitaji yao ya kila siku. So unakuta mtu leo amefungiwa nyumba, unakuta mwingine hana karo ya shule, unakuta mwingine ako na madeni, labda alikuwa amekopa mahali, anasukumwa sana alipe. Wengine wanatamani pia kuanzisha biashara zao, lakini hawajui wataomba wapi msaada ama watapata wapi pesa bila kulipishwa ama bila kukua ni kama mkopo wamepewa waweze kujimudu kwa maisha yao. So mimi kama KRG na timu yangu tumeweza kukama up na application ambayo itawezesha vijana kujiweka, yani kujitosa ili kuweza kushinda pesa wakajimudu ama wakajisaidia kwa maisha yao, kwa sababu hii ni nafasi kwao ambaye sisi tumeiwezesha through hii application inaitwa Maisha Poa App. So watu wote ambao wananitazama uko free ama uko huru ku download hii application, inapatikana saizi kwenye Google Play Store, lakini watu wa iPhone ambao wanatumia iOS itakuwa available kwenu ndani ya wiki mbili, itakuwa tayari kwa sababu tushafanya application zote, so wataipata. So naweza taka tu kuelezea kiundani hii application inatumika vipi. So tuseme umesha download app na uko na shida ya rent, unadaiwa tuseme kama 30,000 ama 25,000 ama 70,000, whatever amount, unaenda pale chini unaandika ile amount ambao unadaiwa, ili mimi sasa ambao sisi tuko nyuma ya application tuweze kujua wewe ndio uko na shida, lazima uingie na entry. Hii entry inakuwa ni kama registration fee ili tuweze kujua nani ana shida kwa watu wa, kwa vijana wote ambao wako na shida. So inachagua, unaweka entry moja, inakuwa ni kama registration ili tuweze kupata information yako na shida ambayo unayo ni ya pesa ngapi, alafu ndio tuweze kutoa wale watu ambao ni wasumbufu. Unajua kuna mtu anataka pesa na
hataki kuinvest in anything. So inakuwa unalipia every entry ni 100 shilling. Na hiyo entry inakuja na serial number, ambayo serial number hakuna nyingine. So inapata, inakuwa imekupa wewe chance, ile mashini ikichagua automatically kwa system yetu, inakuchagua wewe ambaye ni specific serial number, unashinda ile amount. So kwa siku moja tutakuwa na draw, tunafanya draw 4, na draw moja tutakuwa tunaifanya ni ya 300,000 maximum. Na kwa siku moja tutakuwa tunafanya draw 4, so kila siku vijana watakuwa wanapata nafasi ya kujishindia shilingi milioni 1,200,000, kwa sababu draw ni 4 na kila draw tutakuwa tunafanya ya maximum na 300,000. So kama una shida yote unajiweka hapo. Na hii application watu wana, kuna wale wanasema ni hii ni umeleta kitu kama betting. Hapana, hii sio betting, kwa sababu betting lazima, si lazima ushinde. Betting kuna, ukiwa kama ni mchezo umeekelea, kama unacheza mpira team A na team B, watu wote wawekelea team A, unaona, alafu team B ishinde, watu wote wanakuwa wamepoteza. Hii si betting, kwa sababu lazima kutakuwa na mshindi. Na kitu ya pili, kitu ya pili ni kuwa the chances zenye unaweka kama entry ndo zinakufanya wewe unapata chances nyingi za kushinda. So kama wewe una shida ya karo, unaandika karo ile fee unadaiwa ni ngapi, na unaweka entries ni ngapi, alafu una proceed unaweka namba ya simu. Tena kama uko na iPhone na unataka mtu mwingine akulipia, hata labda kama yuko na kabambe, unaweka tu ile namba yake. Si lazima hiyo application iko kwa ile simu iko na pesa. Unawekea tu 100, alafu inakuwezesha ule mtu mwingine anakuwekea pin na inakupa receipt yako, which is a confirmation message from M-Pesa, na inakupa kutoka kwa kwetu sasa sisi. Na kitu ingine, hii haina ukora yote, kwa sababu iko regulated na BCLB. Hakuna vile sisi tunaweza kupata information ya mtu bila kupata idhini kutoka kwa serikali na kutoka kwa Safaricom. So hiyo mia unaweka isiwe ni kama, unajua kuna watu wengine wanasema hizi labda ni scam ama si namna hii namna ile, lakini hii si scam, kwa sababu lazima kuwa na mshindi, na hii kitu iko regulated na BCLB. So hayo ndio yale mambo nilikuwa nasema. Alafu pia kuna tuseme sasa, kwa kila tukifanya draws na watu walikuwa wameshinda kama hiyo 300,000, na tuseme kama kumepungua na kama 1,050, tuseme watu wenye walishinda ilikuwa watu wamechukua pesa 1,250, hiyo 1,050 ya juu inabaki, watu wanapata bonuses ya 1,000, just random numbers. Lakini sana sana wale ambao watakuwa wameshare application through, kama mtu amedownload akashare kwa rafiki yake, hao ndio wanapata a better chance ya kuwin hizo bonuses, na zitakuwa zinafanyika bonuses mara 4 pia kwa siku, kulingana na ile amount ya tumeweka target na watu wajapita hiyo, wajapata hiyo target. Alafu pia kama ukiona ile muda ya draw imepita, kwa sababu muda ya draw tunafanya kutoka saa 12 mpaka saa 4 asubuhi, na kutoka tena saa 4 tunafanya tena mpaka saa 8, kutoka saa 8 tunaifanya saa 12, kutoka saa 12 tunaifanya tena saa 4 usiku. So ile muda ikipita na hujaona notification yako kwa simu, jua hakuna mshindi, hakuna mtu yote aliye participate kwenye kuwekelea. So wewe ungewekelea, kwa sababu hata wale ambao watadownload na hawaja participate watakuwa wanapata notifications, ili kukaya wakipata updates za mambo vile inaendelea. Alafu swali lingine yenye nimeona watu wengi wanauliza ni kuwa, mtu akiwekelea asubuhi, tuseme mtu amewekelea amebuy entry moja saa 12 asubuhi na tufanye draw ya saa 4, kumaanisha hiyo chance yake imepotea hivyo? Hapana, draw haija, hiyo ikifanyika draw imaanishi watu, hiyo entry yako imepotea kwa siku mzima, itabaki mpaka itapofika saa 6 usiku ndio iingie siku nyingine, ndio hiyo entry yako inakuwa haiko valid. Lakini draw zote zinafanyika during the day, ni wale watu waliweza kuweka entry zao kutoka asubuhi mpaka saa 6 usiku, ndio hivyo inafanyika. Na hii application iko available 24 hours, na hata wale ambao wako nje ya nchi wanaweza wakadownload app, as long as wako na simu ya M-Pesa pahali wako, wanaweza wakafanya
kwa sababu kuna Wakenya wengi wako nchi za nje, wako Qatar, wako America, wako Dubai, wako South Africa, wako London, na bora wako na simu za M-Pesa itawafikia, application wa download na watumie, kwa sababu hii ni platform ambayo itatuwezesha sisi kama vijana kujimudu, kwa sababu kama mtu wako na shida kweli inampa, na si mimi nachagua, kwa sababu siwezi, ingekuwa ni mimi nachagua ningechagua marafiki zangu ama ndugu zangu ama watu wa uko yetu ama mtu ambaye namjua. So that is why system ndio inachagua watu automatically. So nadhani ni hayo tu, sina mambo mengi, na kama kuna mtu yote ana swali anaweza akaniuliza. Yes. Yeah, kwanza let me say congratulations on that. Thank you. Kana kwamba utakuwa unasaidia watu na vijana. Yes. Let me just ask this few questions. Kwanza nataka kujua. Yes. Why should Kenyans trust the app? Kwa sababu kuna apps nyingi na services nyingi zinakujaga. Yes. Lakini after some time zinapotea. Okay. Hii ni kitu ambayo itakuwa lifetime ama itakuwa kwa muda upi? Itakuwa okay, unajua hii kitu leseni yake ya kuweza kuirun lazima serikali yenyewe iwe inaelewa biashara tunaifanya na system zetu tukaziweka huru kwao, wana wako na ile back end wanaiona. So ukiona inafanya na leseni lazima urenew kila mwaka. So ukiona tumemaliza mwaka mzima na tumefuata masharti na sheria zile wametuwekea, jua tuko vizuri kwa biashara, na mwaka ujao tuta renew license na tuendelee hivyo hivyo. So itakuepo as long as we keep our terms and conditions and our promises to the youths. Yes. Pengine pia niulize, umezungumzia kuhusu entries. Yes. Entry moja naelewa ni shilingi 100. Yes. Is there a maximum number of entries? Haina maximum number of entries, kwa sababu vile unaweka, unaweza weka 100, unaweza ukaweka entries kama 3, utalipia 300 kwenye school fees. Ukaweka labda tuseme kuna mtu ana shida hizo zote, kwa sababu hizi ni shida zinatukumba kila siku, kodi ya nyumba, shule, madeni, kuanzisha biashara. Unakuta mtu ana hizo shida zote, anaweza akaweka entry moja moja ama mbili mbili ama tatu tatu kulingana na uwezo wake, kwa sababu ukiangalia uweke shilingi 100 ili uweze kushinda 300. Si unaona hiyo, hata ukitumia hiyo pesa kwa simu tu, hata kama tuseme mtu amekopa bure, si utatumia more than 100 ku withdraw. So hii ni kitu kidogo sana ambao unatozwa ili kuepushana, yani tunatoa wale ambao hawako wayuko kwenye hii system ili system iweze ku keep track. Na kwa sababu hata hizo code hawezi, hakuna vile mimi manage ku maintain system bila kutoza watu kitu kidogo, ni kama ada fulani hivi tu ya kuweza ku generate hizi codes na kulipia server na vitu vingine kama hivyo. Yes. Yes. Congratulations sana pia kwa Maisha Poa. Thank you. My question is, yes, say that this is not like a bet. Yes. Why is it controlled by the BCRB? Ni kwa sababu hatuna board nyingine na control. Hii ni kama lottery, si kama betting, lakini hatuna board nyingine ambayo ina control vitu ambazo zinafanyika kama hizi, na ambayo ni application kwa simu yako na inahusika na pesa kwa wananchi jumla. That's why ina control na betting, and the control and licensing board. Okay, yeah. So mengine ni what's the inspiration behind Maisha Poa na mission yenu vijana? Okay, the inspiration ni zile changamoto ambazo, kwa sababu vijana wengi ambao wananifikiaga mimi wanakujaga na shida, oh KRG mimi sijalipa kodi, KRG sina school fees, nataka kurudi shule, KRG mimi nadaiwa deni fulani ili niweze takukua cleared kama CRB ndio niweze kuendelea na maisha yangu, nahitaji mtaji wa pesa. So unaona hii ni application ambayo inaleta platform, inakuwa ni kama zile pesa ambazo tutachukua hizo ndogo ndogo ndio tutaweza kuchanga na zile zingine ambazo kampuni inataka kuwekeza ili tusaidie wengine. Unanielewa? Na siwezi kusaidia mtu ambaye simjui kwa sababu sina details zake. Na nikisema leo nitoe namba yangu, niwape watu wanaambia tumeni shida zenu kwangu, siwezi nikaweza kusaidia wote. Lakini ikikuwa ni kama tunaiweka kama biashara kadogo ambako ni ka vijana tunasaidia wengine, na wewe unapata bahati yako nzuri leo ikilalia ni wewe, utapata msaada kwa sababu kwa umetozwa shilingi 100 upate 200,000 ama upate 100,000. Si unaona hiyo ni pesa kidogo sana, haitakuuma na hii si unajua kuna wale wanasema hii unatoza maskini, kwa sababu mbona unachukua pesa za maskini kujitajirisha wewe binafsi? Hapana. Mtu ambaye ni mwananchi wa Kenya wanapima umaskini wa mtu yote ambaye ana earn less than a dollar kwenda chini,
ndio maskini nchini kwetu. Lakini mtu ambaye ana earn more than 100 shillings and above sio maskini. Ni mtu ambaye labda ana, ni hard working person, labda tu ni maisha haja iko gharama ziko juu na anaweza kujimudu akijipanga vizuri. So iko hapa kwa sababu ya kusaidia Wakenya ambao ni hard working lakini hawana any other source of income and inaweza sustain lifestyle zao. Inakuta mtu mwezi kokona na labda pali yake moja mbili biashara ijaenda vizuri, anaweka tu 100, bahati yake nzuri anapata na anaendelea na maisha yake. Yes. Mm. Yes. Okay. Mm. Umesema hii app. Yes. Na hapo kwa kitu utapata maybe huko kwa shinani, yes. Watu wengine labda wana iPhone kuna app. Yes. Vipi pengine kunaweza kuwa na some like a code. Yes. Mtu anaweza tuma tu details zake direct. Unajua hii application? Yes, okay. Hii application yetu iko na sasa ni siku ya pili tangu ni ibuni. So leo ndio press conference. So vile tunaendelea kadri ya vile tunaenda siku zikienda mbele, tunakuja na solution nyingi as problems arises, tunakuja kujibuni na kuweza kutatua shida zaidi. Tunataka kuisimplify zaidi ili kila mtu ambaye ni youth wa hii country aweze kupata nafasi yake sawa kabisa ili kuweza kuparticipate. Na draw ya kwanza ilianza. Draw ya kwanza ilianza jana. Kwa ukiangalia kwa application wa Kenya wanaendelea kushinda. So ilianza jana na inaendelea. Hata leo sasa kama wale washa download inaendelea tu. Pengine do you guys have something like online or SMS line? Yes, iko kwenye application, iko unatuma kwa hata si lazima ukipiga simu, labda ukupita iko busy na labda hauna credit, unaweza ukatupa, unaweza ukatuma ile ujumbe mfupi kwenye WhatsApp na ikatufikia. Tuna email na tuna simu. Yes, so hizo zote ziko, tumezingatia. Unajua si kila mtu mwingine yuko na credit, lakini anaweza kuwa kapata yuko na data akakutumia kwenye WhatsApp. Yes, patoko coin kwa washindi. Yes, unajua kuna watu wako na mambo ya Yes. Yes. Unaona tu jina lakini namba hauwezi kuona kamili. Unaona tu jina ya mtu na namba utaona iko na XX, lakini kuna namba ambazo tutaziwacha tatu kwa so that pia yeye anaweza akakuja na akaconfess the same, and then tutajaribu kuweka washindi ambao watataka kuja kuonekana kwenye mitandao, tutawaweka pia wawe huru kuonekana. Yes. Swali lingine? So far kuna watu wameshinda, sina namba sahihi, lakini tangu jana mpaka leo tayari kuna washindi kadhaa. Watu ambao kwenye application ukidownload utaziona tota kabla hujaweka kitu chochote, utaona tu wewe mwenyewe, utaona tu hapo washindi ambao wameshinda. Alafu kitu kingine, unaona kwa zile pesa ambazo zitabaki juju, kutakuwa kila baada ya muda fulani tunakuwa tunasomesha watoto ambao sasa hawa si lazima wao walitumika kwenye hii app, na pia kusaidia kujenga nyumba kwa watu ambao ni wakongwe. Tutakuwa tuna pick from different, tutakuwa na mechanism tutaiweka in place ya kuwa tunachagua. So it's gonna be like a good course. Tutakuwa tunasomesha watu ambao hawana kabisa fahamu ya hii mambo, na pia kuwasaidia kujimudu kimaisha na kuwajengea makao permanent. Yes. Kuna watu ambao hawana Android. Yes. iPhone. Yes, yes. Okay, watu wa iPhone wa Apple, so vile nilisema hapo mahali mapema kidogo, tushaweka mikakati iko sawa. So ndani ya wiki mbili maximum zitakuwa zisha approve na pia watashiriki. Yes. Yeah.